Hello, assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi Najla's Kitchen amewaandalia sambusa za viazi kwa njia rahisi kabisa, yani ni sambusa tamu sana na ziko crunchy kabisa. Basi ikiwa hauja subscribe katika chaneli yangu, unapitwa na mazuri mengi ambayo yanakuja katika chaneli hii yangu. Tafadhali na kuomba usubscribe kama wewe ni mgeni hapa, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Moja kwa moja tukianza na resipe yetu ya leo. Chambua viazi vyako 5 vya kiasi, na baada ya hapo weka katika sufuria, weka chumvi kiasi pamoja na maji, na baada ya hapo finika vizuri na uache vitokote mpaka pale vitakapo kuiva. Na baada ya dakika 20 basi angalia viazi vyako kama vimeshawiva, na ikiwa vimeshawiva zima jiko lako, na baada ya hapo chuja viazi vyako ili utoe maji excess ambayo hatutayahitaji. Ukishamaliza kuchuja viazi vyako maji, weka viazi vyako katika sufuria, na baada ya hapo tafuatilia na kuweka curry powder kijiko kimoja cha chai, garam masala kijiko kimoja cha chai. Baada ya hapo changanya vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Hapo basi hakikisha kuwa moto wako ni wa chini ili viazi vyako visipate kuungua. Baada ya kuchanganya vizuri, fuatilia na kuweka manjano kijiko kimoja cha chai. Pia utafuatilia na kuweka maji ya limau kiasi cha robo kikombe. Baada ya hapo changanya vizuri na uhakikishe kuwa mkono wako ni mwepesi katika kuchanganya viazi vyako. Mwisho kabisa tutafuatilia na kuweka carrot tulizozipara. Baada ya kuweka carrot, nimetumia carrot mbili, takriban carrot mbili. Baada ya kuweka carrot, fuatilia na kuweka kitunguu maji kilichokatwa slice ndogo ndogo. Changanya vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri zima jiko lako. Katika kutengeneza paste yetu ya kufungia sambusa zetu, hapo nimeweka unga kiasi cha vijiko viwili vya kula. Baada ya hapo utaweka maji kiasi na uache mchanganyiko wako uwe mzito mzito kama huo mnavyoona hapo katika video. Kama unavyoona hizo ndio kaki nitakazofungia sambusa zangu, nimezitengeneza mwenyewe nyumbani. Na ikiwa utahitaji kuona recipe ya kutengeneza kaki hizo, nitaweka link katika description box ili upate kuona na kujifunza. Hapo basi tunazifunga sambusa zetu kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kuna njia nyingi sana ya kukata kaki zako, hiyo ndio njia rahisi kabisa ambayo niliyotengezea kaki zangu. Na hakikisha kuwa unajaza sambusa zako vizuri, na wakati wa kufunga hakikisha kuwa hamna sehemu ambayo sambusa zako zitakayopata mafuta kwa ndani. Baada ya kujaza sambusa yako vizuri, utafunga kwa juu kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo utaendelea kutengeneza nyingine mpaka pale utakapomaliza sambusa zako zote. Hatua inayofuata tunaenda kuzipika sambusa zetu. Teleka sufuria yako jikoni utakayokupikia sambusa zako na uweke mafuta. Acha mafuta yapate moto kwa dakika 2 mpaka 3, na baada ya hapo weka sambusa zako. Ukiweka sambusa katika mafuta yaliyopata sana, sambusa zako zitafanya pele na hazitakuwa nzuri na crunchy. Hapo basi hakikisha kuwa moto wako wa kupikia sambusa zako ni wa katikati. Usiwe moto mkali sana, sambusa zako zitawahi kuiva na ndani zitakuwa mbichi. Ukishaona sambusa zako zimepata kala nzuri, zigeuze ili na upande wa pili nao pia upate rangi nzuri ya sambusa. Na baada ya hapo basi sambusa zetu zipo tayari. Hakikisha umeandaa sehemu ambayo utakayoweka sambusa zako ili zipate kutoka mafuta. Na baada ya hapo utaendelea kupika sambusa zako zingine mpaka pale utakapo kumaliza sambusa zako zote. Na unaweza ukaziweka kwa fridge na ukazipika kwa muda mwingine. Hapo basi sambusa zetu zipo tayari. Andaa sambusa zako na zipo tayari kuliwa. Enjoy sambusa zako kwa ukwaju, au unaweza ukaenjoy kwa tomato sauce, au pia unaweza ukaenjoy kwa chili sauce. Yani sambusa hizi zimekuwa tamu na ni tamu sana ajabu, yani zimekuwa crunchy. Siwezi nikaeleza utamu wake, naomba na wewe ujaribu jikoni kwako. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu.
Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Asanteni na kwaherini, na watakia wakati mwema.